How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Mtu yuko kwenye duka la miwani. Ni jozi gani ya miwani atakayochagua? Hello. Je, unatafuta miwani? Ndiyo. Macho yangu imekuwa mbaya siku hizi. Sawa. Unapendelea mtindo sawa na ule ulionao sasa? Naam. Nimekuwa nikivaa miwani mraba kwa muda mrefu. Kwa hivyo, nataka kujaribu mtindo mwingine. Sawa. Na hizi za mviringo je? Sidhani inalingana na uso wangu. Nitachukua umbo sawa na miwani yangu ya sasa. Je, una yoyote na fremu nyeusi? Hakika. Na hizi je? Ndiyo, naipenda. Nitaichukua. Ni jozi gani ya miwani atakayochagua? Mtu yuko kwenye duka la miwani. Ni jozi gani ya miwani atakayochagua? Hello. Je, unatafuta miwani? Ndiyo. Macho yangu imekuwa mbaya siku hizi. Sawa. Unapendelea mtindo sawa na ule ulionao sasa? Naam. Nimekuwa nikivaa miwani mraba kwa muda mrefu. Kwa hivyo, nataka kujaribu mtindo mwingine. Sawa. Na hizi za mviringo je? Sidhani inalingana na uso wangu. Nitachukua umbo sawa na miwani yangu ya sasa. Je, una yoyote na fremu nyeusi? Hakika. Na hizi je? Ndiyo, naipenda. Nitaichukua. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.